Monty. Monty. Ah, fungule kwa nyumba. Ah, zi nilikuwa jeni. Rado nuda yaje? Nilikuwa meka mivi manzio msaidie soo niko chini. Eh, wewe unakuwa tu chini kila wakati. Ah, basi kwa mtu mbeko mpesa sina hapa kwa nyumba. Ah, unaenda kwa mpesa kutodu? Azi kutami mbo hapa. Tumia kili kijana. Tumia kili. Tumia kili mshenzi. Tumia kili. Tumia kili bro.